Reroni zalamuka na pepo kune na kusu aze amta mambo mamulaloni kwa sababu tabia za boni mbaya. Nasikira. Aze amta undapata mzee wa mtaa kama are mzee wa mtaa uzakosana na mche owe uzakwenda hanu usiku uzakwenda ngombiro kala mimi ni Jerry baba ni zire ama mama ni zire. Lakini sana sana hiyo na nena kusu aze amta kilumea saki chebule. Akija ni maka mbafukara uwe. Uwe baba fukara ni nini hendani vipi dago mambo gani chenu machero mata chanzoni ama yuyu mchenda kale ni kwandu guyenda kalale machero uwe uwe baba na kalale kwenye machero uzafuzafu gani lakini unapata mzee wa mtaa wa kilu maenda kwa mboka la muzire usiku na mzako sana havi zakalaji mimi baba zakalani kulo nyumbani mina mnyuma yuka zangu wachenda kutu anatoa fukara minu nikana mambira nanji bukimba lebele ye muche naye mimi kala mimi chena mazini ananishukuna anamboka la rafu la mahari ya fulani hari yahu manani tua makini tua mimi be manamboka manani tua kwenye manamboka la mimi be nijeri lakini mimi be na mala ninasembera nao unaona bukara mchana eleza mulumana eleza bemzo mta uwe bombo za ndura zajo kiresishe akiresishe hahendre kansol ya rahoho kwa sababu ni ahon atite mambo au ni ana ungeifa mzee wa mta ni kwa sababu uwe unahenzekana urekebishe mambo ga aria hu ahoho mambo manakosana si uwe mtu mzima uza ahoma kuhera kesi madlokeresi uwe mwanamulume uwe unendoka mishendea ndabe sinakumbola ndea sinakumbole henyambaro unaima uwebe unaanza kwamba we baba na korona hasira babijo na yu mama yu niki ambana murcha haa yu mwende nyosini mwembo kandakala soko babijo mimi ni naona baha yu mama abaki alale machero mkane unadima kwenaze unahenda kudra mazi ya mbuka unakili mimi be mchangu hei hii maneno nakaa mbaya sana yani mimi mchangu uwe mtumia uwe be mimi be vidire roi be nika ni muriche ni muriche mchangu wala leko kwako ni mtuwe machero ni no kawa ni mdalala ni fororo sindi fororo mdalala ni ndakala no hakika wani panza yon tabia mbaya sana yon tabia hakuna badhi ya aze amtamano yon tabia hujo ni vipindi ama gago ni mane no gambago ganafuka rasu tamina migani karira hakuna kutuwa mchusika kirira mimi zairi kwa sana kwa zamta kwa sababu wakatu ureka la nchiri mtite mimi ureka siyangu ni kuino kasi yangu ure ni kuya maembengwa ureka siyangu ni kuya maembengwa ure ngira mindani inga kuro na tolo mara zahalu wakare atuende huku tuzafiria lakini fukara nikiza nikilola kumbegaro gambago ukiri mokulo kwa rasa beku nangino oto ni moka singi zuwa kamari lakini ukifika hao kwa sababu ye mtu aze mwirika hao ni mtu wa mbekale kwanzo hospitali ni mana muche bekale ni mana mche msuwa mtani here ana mwino ana mala amazo na mai mano mala gomazo ni mato kodo amba ata arada akupige makosa uwe mlume lakini ambo soje kwa yo tabia besendi kaina mana kamari simbi zo yo tabia simbi ukala uwe mzee wa mtaa uza grosi kazi ya mzee wa mtaa kazi ya uwe ni kulola serikali ya kijiji ni na gari ya hugamba kugana koseka ukeresi uwe mtumia wa mzee wa mtaa uwe mtumia uwe uza grosi choche ucha ukala undarekebisha ulole gamba kugana koseka ni higo na garo gamba kugana enderera mlo kijiji ni here mzee wa mtaa angana asa nyumba kumbi uwe do ugarekebisha lakini si mkasa nganzi ama mkasa nganao mza kosana na wanao malonga mbiro